nika tulianza pole pole, wacha niseme kitu nilitoyo wakati, lakini kwa saa hii nitatengeneza class moja, nita make sure imeisha darasa mzima. Alafu pia tukiwa hapa Governor Mike Sonko, na wewe sio ni wito, si ni kweli? Ameniambia amekwama pande ya Mau Summit, alikuwa na mkutano na ametuma 1,100. Sasa sasa hivi. Kwa wapi duru ya Mike Sonko wewe? Ni kweli? Asante sana. Karibu sana, asante Bahati, and of course pia kwa niaba ya aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko. Asante sana mheshimiwa. Haya, tusonge tusonge, ni nitupe macho wapi? Na basi. Haya, tusonge tusonge. Churchill ndio huyo. 100,000 from Churchill. Wapi 100,000? 100,000. Asante sana. Ni kwa mwaka na ndio ni chao. Sasa ni kunaangalia kwa mwaka. Haya haya. Na hii timu, mtu ambaye ameongea hapa, hakuna kuongea. Mwe Yesu na hata iwe. Anya na soma na Churchill. Right where I asked to end, I'm a mother, so my money na Churchill and is my good friend. Chipukizi na ake, tutoko maimwe, na kila na asiengu mwenenga mwagalami yungu etani, masimiti. Beautiful. And on with your permission, sir, kwa ajili wakati, I think we're almost out of time, Kama unajua ukuna mchango wote, tafadhali kuja tupange line mara moja. Kama unajua kuna mchango, let's just line up. Amka kuja na mchango wako. Tukipita kwa ajili ya wakati ili tusiingie. Sisi kule Western hatutoi pesa wakati wa giza. Haya. 10,000 kutoka kwa MCA. Thank you very much. Yes. So tuanze na huku tukipanga line. Haya, Neema 50,000. Wapi makofi tafadhali? Na tusiwate wakitoka bila makofi tafadhali, si ndio? Tuanze na upande huu. Wao ametuma 10,000 kwa simu. Makofi. Naona tuanze upande huu sasa, tuchukue na order. Tuanze upande huu. Tukikuja sawa sawa. Asante sana. Amesaidiwa kununua simiti ya ile material 10,000. Thank you very much. Asante sana. Tupange line tukienda. Director Pazuri 10,000. Wapi makofi watu wa Tala? 3,000. Our media editor, thank you very much. Movi 5,000. Wapi makofi? Okay, Radical Kenya 20,000 kwa simu imetumwa tayari. Wapi makofi ya Radical 20,000? Asante sana, supporting one of our own. Asante sana. Okay. Maina Walimuru, all the way from Limuru, this is how much? 10,000, thank you very much. Asante sana Maina, thank you very much. 10,000, thank you very much. Tukipanga line kwa chile wakati ili tuweze kumaliza. Elizabeth ametupatia 60,000. Na pia amesema anatupatia miti mingi sana ya matunda. Asante, makofi kwake. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Very good. Elizabeth amesupportiwa na another 20,000. Thank you very, very thank much. Thank you so much. Thank you so much. Makofi, the way ikileto tunapiga usichoke, ya? Frida ametuma kwa Chipkizi 10,000. Frida Wendo. Frida Wendo, asante sana. Ametuma 10,000 kwa simu ya Chipkizi, asante sana. Nitakuwa pia nikipatiana nambari Karo Ashes Kenya, nipatie nambari ya M-Pesa just in case. Kuna another 10,000 from Brian, imeingia kwa simu. Asante sana. Pascal Ndei 5,000. Mheshimiwa, kabla utangaze tu, tafadhali kuna namba ya paybill pale kwenye screen, paybill number 522123, account number 316200K, paybill number